Mimi katika National Assembly nilipiga no katika maneno ya impeachment. Na sikupiga no kwa sababu ya kitu ingine. Mimi nilisoma hiyo kitu, nikasoma kinagaubaga, nikaangalia hizo charges zote. Nikaona hakuna charge yoyote inaweza fanya niseme Gachagua apoteze kazi yake. Kuna vitu ambazo wananchi are more supreme than even the National Assembly and the Senate combined. Maneno ya impeachment ambayo imekuwa katika nchi yetu, ambayo ni mpya katika nchi yetu, hiyo maneno inafaa kuwa wananchi pia wako na se katika hiyo maneno. Na se yao si kidogo, ni kubwa zaidi kuliko ya wabunge. That's why nilisema mimi nitaenda kuangalia hiyo sheria ya impeachment, nione kama tunaweza amend ili isikue ati mtu anaweza kosana na mwingine alafu aseme wewe unaenda nyumbani mimi nabaki. Me, I believe pia ile kitu inafaa kufanya mkunji apoteze kitu yake, ile kitu inafaa kufanya mtu ya kujituma apoteze kitu yake, ni kama amepoteza ile inaitwa confidence ya wananchi. Hiyo ndio kitu inafanya upoteze kiti. Mimi nimefuata impeachment mingi. Na hii National Assembly yetu imepitia impeachment mbili katika kutoka niingie kwa nafasi hii. Impeachment ya kwanza ililetwa ya mtu anaitwa Mithika Linturi. Na nilikuwa mmoja wa wale wamesema hii maneno ya watu kupewa fertilizer mbaya ni kitu mbaya zaidi. Na mimi nilikuwa nimesema kama kuna impeachment niko naona inaenda through ni hiyo. Kwa sababu hiyo ni fertilizer ilipatikana na ni mbaya. Na wewe ndio mwenyewe. Na mimi nikasonga, tukasonga hapo nikaona imepiga kona ingine. Ikapiga kona. Nimefuata impeachment ya mtu anaitwa Kawira Mwangaza, mama governor ya Meru. Na nikapima nikaona huyu mama anahangaika bure. Wananchi wanapenda yeye, wanataka aendelee kuwaongoza, lakini juu ya kukosana na wadosi kidogo ameangaika hata hajawahi kalia kiti yake mzuri. Ni kweli ama ni uongo? Ni ukweli. Kwa hivyo ni vizuri tukisonga mbele, kwa sababu hii nchi yetu ni kitu inaitwa progressive democracy. Hiyo sheria lazima tuiangalie, tujue ambapo tunaweza sema mtu ili akuwe impeached lazima ikue kuna mahali watu wameona wewe ni corrupt zaidi. Lazima igue watu wamesema wewe unagula kitu ya waligula kila kitu. Ama wewe wewe ni mugola kabisa. Ndio wewe? Ndio uende nyumbani. Ama niaje bunge la wananchi? Kwa hivyo tutakuwa tukiangalia hiyo sheria tukienda mbele. Lakini wacha niseme jambo lingine muhimu zaidi. Before nikuje niseme zile vitu tunasukuma bunge. Kitu ya kwanza tunaifaa kuwa very worried. Na mimi nataka kuambia na nitaritarishe bunge la wananchi. We are supposed to be very worried that atuna a functional IBC 3 years before elections. We are supposed to be very worried. Na mimi naomba wale watu wamepeleka hizo kesi kotini, kama mko serious na Kenya yetu, muachilie IBC tengenezwe, tukue na IBC functional. Wale watu hapa wamesema wanataka kuwania viti. Kama hakuna IBC, ngo utangoja huko mbele. Utakaa nje.